Unaweza ukacheza na sisi kama cheza taratibu kabisa bila jasho. Cheza tena kama alafu nisikie vigelegele. Havitoshi bado. Nabii Elia aliwaita manabii wote wa Mungu Baali. Lengo la Elia ilikuwa ni kumthibitisha Mungu wa kweli ni yupi kati ya Mungu wa Baali na Mungu wa mbinguni. Elia kama akawambia watu nikaribieni mimi, akachukua mawe 12 akaanza kujenga madhabahu, akaweka kuni juu yake, akaweka sadaka juu yake, akaweka na kuni juu yake. Elia akaanza kumwita Mungu, akawambia watu mwake mande. Elia wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili, wakamwaga maji mara ya tatu. Elia akaanza kumwita Mungu kama Mungu, Mungu, Mungu wa mbinguni na ujulikane kuwa upo. Mungu, Mungu, Mungu wa mbinguni na ijulikane kuwa upo. Mungu, Mungu ni Mungu tu. Mungu Baba atabaki kuwa Mungu tu. Huyu Mungu wa mbinguni jamani, Mungu ni Mungu tu. Mungu Baba atabaki kuwa Mungu tu. hata wainuke wamseme vibaya. Mungu ni Mungu tu. Mungu wa Elia atabaki kuwa Mungu tu. Mungu, Mungu ni Mungu tu. Mungu Baba atabaki kuwa Mungu tu. hata wainuke wamseme vibaya. Mungu ni Mungu tu. Mungu wa Elia atabaki kuwa Mungu tu. Mungu kama Mungu ni Mungu tu. Mungu Baba atabaki kuwa Mungu tu. Mungu wa mbinguni jamani, Mungu ni Mungu tu. Mungu wa Elia atabaki kuwa Mungu tu. Mungu, Mungu ni Mungu tu. Mungu Baba atabaki kuwa Mungu tu. hata wainuke wamseme vibaya. Mungu ni Mungu tu. Mungu wa Elia unaweza kucheza kama Mungu. 1 2 3 sijakuona bado. Cheza kwa Yesu. Ai. Come on. Ai. Unaweza ukanisaidia kuweka mikono juu namna hii. 1 Vigelegele kwa Yesu. Aya. Hapo. Come on. Vigelegele kwa Yesu. Mungu ni Mungu tu. Mungu Baba atabaki kuwa Mungu tu. hata wainuke
atabaki kuwa Mungu tu. Mungu wetu Mungu ni Mungu tu. Mungu Baba atabaki kuwa Mungu tu. Huyu Mungu wa mbinguni jamani, Mungu ni Mungu tu. Atabaki kuwa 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 Mungu tu. Huyu Mungu wa mbinguni jamani, atabaki kuwa Mungu tu. Atabaki kuwa Mungu. Tucheze kwa Yesu.